Singira, oye. Basi naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia uhai na kutuwezesha kuwepo hapa leo kuadhimisha siku ya mazingira duniani ambayo huadhimishwa kimataifa tarehe 5 Juni ya kila mwaka. Hii ni siku ya pekee katika mwaka ambapo jumuiya ya kimataifa imeiweka ili kutambua umuhimu wa kuhifadhi mazingira kwa maendeleo endelevu na kutukumbusha wajibu wa kila mmoja wetu. Napenda kuipongeza ofisi ya makamu wa rais kiongozwa na Mheshimiwa Dr. Selemani Jafu na wote waliohusika kuandaa maadhimisho haya. Hakika kilele cha maadhimisho haya kimefana sana. Kini napenda kuwapongeza viongozi wa mkoa wa Dodoma kiongozwa na Mheshimiwa Rosemary Senyamule kwa kukubali kuwa mwenyeji wa maadhimisho haya kitaifa, lakini pia wakuu wa mikoa yote kwa kufanikisha maadhimisho haya katika mikoa wanayoiongoza. Ninawashukuru pia viongozi wote waliopo meza kuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi na wote mlioketi meza kuu, asanteni sana kwa kutoa uzito mkubwa kwa maadhimisho haya na kuja kushiriki nasi. Aidha, ninawapongeza Watanzania wote waliojitokeza kushiriki maadhimisho haya hapa Dodoma na katika mikoa yote nchini kwa wiki nzima. Asanteni sana pia wadau wetu wa maendeleo na hususan UNEP kwa niaba ya UN Resident Coordinator kwa ujumbe mahususi kutoka kwa Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa. Tunaupokea vizuri. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, kama ambavyo imeelezwa, kauli mbiu ya maadhimisho ya siku ya mazingira duniani mwaka huu inajielekeza kwenye kuhuisha ardhi iliyoharibiwa, kuzuia kuenea kwa jangwa na kujenga ustahimilivu dhidi ya ukame. Sasa chifu wa Kigogo ameninong'oneza pale kwamba lengo hilo kwa lugha ya Kigogo ni land restoration, stopping desertification and building drought resilience. Sasa licha ya hatua mbalimbali zinazofanyika za kuhifadhi mazingira, uharibifu wa misitu na uoto wa asili, kupotea kwa baadhi ya viumbe hai na uchafuzi wa mazingira bado umeendelea kuongezeka kutokana na shughuli mbalimbali za kibinadamu zisizoendelevu ambazo zinajumuisha pamoja na mambo mengine matumizi ya mkaa kwa ajili ya kupikia, kilimo na ufugaji wa kuhamahama na uchomaji ovyo wa misitu. Kiwango cha upotevu wa maeneo ya misitu kimeongezeka kutoka hekta 372,816 mwaka 2019 hadi kufikia hekta 469,420 katika mwaka 2023. Hali kadhalika kiwango cha matumizi ya kuni na mkaa kimeongezeka mwaka hadi mwaka kutokana na ongezeko la idadi ya watu. Takwimu zinaonesha kuwa katika mwaka 2021-2022 takriban eneo la kilomita za mraba 95,793 zilichomwa moto.
na sehemu kubwa ya uchomaji moto ilifanyika katika mikoa ya Katavi, Lindi na Morogoro kutokana na sababu mbalimbali zikiwemo uandaaji wa mashamba na malisho ya mifugo, uindaji na urinaji wa asali. Uharibifu huu husababisha mabadiliko ya tabia nchi. Na mabadiliko ya tabia nchi tayari yameathiri nchi yetu na nchi nyingine. Wote tunakumbuka mwaka huu tumeshuhudia mvua ambazo zilileta mafuriko na maporomoko ya ardhi ya udongo katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki, huku nchi nyingine za kusini mwa jangwa la Sahara zikikabiliwa na hali ya ukame. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, hatua muhimu katika kulinda mazingira yetu ni pamoja na kuondokana na matumizi ya nishati chafu ya kupikia, yaani mkaa na kuni. Hapa Tanzania, takriban kaya 9 kati ya kila kaya 10 hutumia kuni na mkaa kama vyanzo vikuu vya nishati. Takwimu zilizopo zinaonesha kuwa kati ya kila Watanzania 100 ni 8 tu ndio wanaotumia nishati safi ya kupikia. Kwa sababu hiyo, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amejitoa kuwa kinara wa matumizi ya nishati safi ya kupikia hapa nchini na barani Afrika. Na ameagiza kwamba itakapofika mwaka 2034 tuhakikishe 80% ya Watanzania wawe wanatumia nishati safi ya kupikia. Na ili kutekeleza azma hii, Mheshimiwa Rais amefanya maamuzi kadhaa ikiwemo ya kuunda kamati ya kitaifa itakayosimamia utekelezaji wa ajenda hiyo, lakini pia kuanzisha mfuko wa nishati safi ya kupikia ili kuweka ruzuku itakayowawezesha wananchi wa kipato cha chini kumudu bei ya gesi. Lakini ameendelea kuhimiza taasisi za serikali zinazolisha zaidi ya watu 100 kwa siku kutumia nishati safi ya kupikia. Napenda kutumia fursa hii kwanza kumpongeza sana champion namba 1 wa mazingira katika nchi yetu, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia napenda kuzipongeza taasisi zote ambazo zimeanza kutumia nishati safi ya kupikia. Na zile ambazo bado zinatumia kuni na mkaa, tunaendelea kuzielekeza ziwekeze katika matumizi ya nishati safi ya kupikia. Matumizi ya nishati safi ya kupikia yanalenga kulinda afya ya binadamu, kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na kuhifadhi mazingira yetu. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, pamoja na kuhimiza matumizi ya nishati safi ya kupikia, hatuna budi kuchukua hatua za makusudi kurejesha uasili wa mazingira yetu kwa kuendeleza kampeni mbalimbali na hususan za upandaji miti, miti ya biashara, miti dawa, miti ya kivuli, mapambo na miti ya kuhifadhi maji. Jitihada hizo za upandaji miti katika maeneo ya wazi, na waomba sana ziende sambamba na uanzishwaji wa bustani za kijani katika miji yetu ili kuongeza upatikanaji wa hewa safi, kupunguza hali ya joto, kutengeneza maeneo ya kupumzika na kufanyia mazoezi na michezo mbalimbali kwa ajili ya kuboresha afya zetu na kupendezesha miji na majiji. Jitihada za kutunza mazingira yetu
ni muhimu pia ziende sambamba na jitihada endelevu za kufanya usafi wa mazingira yetu. Inakadiriwa kuwa tani milioni 7 za taka zinazalishwa hapa nchini kila mwaka, ambapo nusu ya taka hizo hazikusanywi na kutupwa katika sehemu zilizotengwa kwa ajili hii. Hakika hali hii haikubaliki, na ni lazima Watanzania tufanye jitihada kubwa zaidi kukusanya, kuchakata na kutupa taka katika maeneo mahususi, na hasa madambo ya kisasa. Na katika hili napenda kuwashukuru na kuwapongeza wadau wote waliowekeza katika urejelezaji wa uchakataji wa taka. Na kwa namna ya pekee nayapongeza makampuni ya vinywaji yaliyoanzisha umoja ambao unajulikana kama PetPro kwa kuweka mfumo mahususi wa urejelezaji wa chupa za plastiki. Na ninayaomba makampuni mengine kuiga mfano huu. Eneo lingine linalohitaji nguvu ya pamoja ni kudhibiti uchafuzi wa bahari na maeneo ya fukwe ambayo yameathiriwa sana na utupaji ovyo wa taka za plastiki. Na madhara ya taka za plastiki ni makubwa kiasi kwamba watafiti wa mazingira duniani wanakadiria kuwa ifikapo mwaka 2050 idadi ya plastiki baharini itakuwa kubwa kuliko idadi ya samaki. Si hivyo tu, taka hizi za plastiki zinatengeneza sumu ambayo inaathiri viumbe maji na sisi wanadamu tunaotumia baadhi ya viumbe hivyo kwa ajili ya chakula. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, katika kukabiliana na uharibifu wa mazingira, serikali imechukua hatua mbalimbali zinazojumuisha kupitishwa kwa sera ya taifa ya mazingira ya mwaka 2021, mpango kabambe wa taifa wa hifadhi na usimamizi wa mazingira 2022 mpaka 2032, na kuongeza kasi ya upimaji na umilikishaji wa ardhi kimila na uhamasishaji wa matumizi endelevu ya ardhi, hususan kilimo mseto, kilimo cha matuta, kilimo hifadhi na mbinu endelevu za kiasili za hifadhi ya malisho. Leo katika maadhimisho haya tutazindua sera ya taifa ya uchumi wa buluu ya mwaka 2024 na mkakati wa utekelezaji wa sera hiyo kwa kipindi cha mwaka 2024 hadi mwaka 2034. Sera hii ni muhimu kwa kuwa uchumi wa buluu ni dhana inayohimiza ukuaji wa uchumi kupitia matumizi endelevu ya rasilimali za maji, ikiwa pamoja na kudhibiti uchafuzi wa bahari, maziwa na rasilimali nyingine za maji. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, ninapoelekea kuhitimisha hotuba yangu, ninaomba kusisitiza mambo yafuatayo. Kwanza, kujenga ustahimilivu dhidi ya ukame na kuzuia kuenea kwa jangwa, ni muhimu taifa letu liimarishe management na usimamizi wa mazingira yetu, ikiwemo kuhakikisha tunapima na kuzingatia matumizi bora ya ardhi, lakini vile vile kubadili mfumo wetu wa ufugaji. Tunahitaji wafugaji wetu waanze kufuga kisasa kwenye mashamba yao ya mifugo na kudhibiti idadi kubwa ya mifugo inayozidi uwezo wa upatikanaji wa malisho. Hali kadhalika, ni lazima tubadili kilimo chetu ili kiwe endelevu na cha kisasa zaidi, kinachozingatia matumizi ya ngoji na marejeo, matumizi ya matandazo ya majani ili kuhifadhi unyevu wa ardhi,
lakini pia matumizi ya teknolojia za kijani. Kwa kigogo, kwa maneno mawili wanaita regenerative agriculture. Lakini pia ni lazima tudhibiti uchomaji ovyo wa misitu na vichaka. Naomba nijumuike pamoja na viongozi waliotangulia kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetukutanisha leo hapa kutoka maeneo mbalimbali nchini kwa ajili ya siku hii ya maadhimisho ya kilele cha siku ya mazingira duniani. Nasema ni siku muhimu kwa kuwa kama mnavyofahamu, leo tarehe 5 mwezi wa 6 2024 tumekusanyika hapa kuungana na jumuiya ya kimataifa katika kuadhimisha kilele hiki cha siku ya mazingira duniani mwaka huu 2024. Mheshimiwa mgeni rasmi, maadhimisho ya mwaka huu yamechagizwa na kauli mbiu isemayo urejeshwaji wa ardhi iliyoharibika, ustahimilivu wa hali ya hewa, jangwa na ukame. Kauli mbiu hii inatukumbusha Watanzania wote kuhusu umuhimu wa kuhifadhi na kutunza mazingira kwa manufaa ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Sote tunafahamu kuwa nchi yetu kama zilivyo nchi nyingine hapa duniani inakabiliwa na changamoto ya uharibifu wa mazingira. Hali hiyo inasababisha nchi yetu kuwa katika hatari ya kukabiliwa na athari za mabadiliko ya tabia nchi, ikiwemo kutokea majanga kama vile maporomoko ya udongo, ukame, mafuriko, vimbunga na kuongezeka kwa kina cha bahari na maziwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, nchi yetu imeendelea kufanya jitihada za makusudi za kukabiliana na athari hizo, pamoja na utekelezaji wa mipango, mikakati na afua za kunusuru nchi yetu na kuepukana na athari hizo. Hatuna budi kuongeza kasi ya uhifadhi na usimamizi wa mazingira hapa nchini. Kasi hiyo iende sambamba na kuhakikisha kwamba ushiriki wa wadau wote na kila mwananchi katika uhifadhi wa mazingira na usimamizi wa mazingira na uhifadhi wa mazingira unasimamiwa kwa karibu. Mheshimiwa mgeni rasmi, licha hayo, swala la usafi wa mazingira pia ni letu sote, na naomba nitumie nafasi hii kuweka msisitizo katika swala la usafi wa mazingira katika maeneo yetu. Sina shaka kwamba sote tunakumbuka kuwa tarehe 1 Juni 2024 nchi yetu iliendesha zoezi la usafi kitaifa kama sehemu ya maadhimisho ya wiki ya mazingira. Mheshimiwa mgeni rasmi, wewe mwenyewe siku hiyo ya tarehe 1 mwezi wa 6 uliongoza zoezi hili kitaifa katika soko la Ilala lililoko jijini Dar es Salaam. Kwa niaba ya Tanzania wote, ninakushukuru sana Mheshimiwa Makamu Rais, lakini nakupongeza sana Mheshimiwa Makamu Rais kwa ushiriki wako katika usafi wa mazingira siku ya tarehe 1, lakini kwa usimamizi wa wizara na maadhimisho haya pia. Mheshimiwa mgeni rasmi, kutokana na umuhimu wa kuweka mifumo endelevu na usafi wa mazingira, naomba nikuhakikishie kuwa sisi sote wasaidizi wako tutasimamia na kusisitiza sekretarieti za mikoa na mamlaka za mitaa kutekeleza mafuata masuala yote ambayo umeagiza yakiwemo na haya. Na sasa watu wote walioko mamlaka za mitaa wayapokee kwa utekelezaji: moja, kuratibu shughuli za usafi wa mazingira katika halmashauri za miji, wilaya, majiji na manispaa zote; mbili, kusimamia sheria ndogo za usafi wa mazingira na kubuni mbinu mbalimbali zitakazowezesha vijiji, miji na majiji kuwa safi, ikiwemo na utenganishaji wa taka katika vyanzo vya uzalishaji wa taka; tatu, tengenezeni mazingira wezeshi ya ushirikishwaji wa sekta binafsi katika udhibiti wa kuzagaa kwa taka kwenye maeneo yetu; nne, kuandaa mpango mahususi wa ushirikishaji wa kila kaya katika swala la usafi wa mazingira, udhibiti wa taka pamoja na utunzaji wake; na tano, kuendelea kuhamasisha matumizi ya nishati safi ambayo ni gesi, umeme, makaa ya mawe au mkaa unaotengenezwa kutokana na taka kutoka kwenye seremala. Mheshimiwa mgeni rasmi, sina shaka kwamba sote tunatambua kuwa changamoto za uchakavu, uchafuzi wa mazingira ni swala la dunia nzima, na kwamba juhudi za kukabiliana na changamoto hizo zinahitajika kushirikiana na wadau wote. Nchini Tanzania tumepata heshima
barani Afrika kwa rais wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa ndio championi kinara kwenye bara la Afrika katika kuhamasisha matumizi ya nishati safi. Miaka yote tumekuwa tukitumia sera ya mazingira ambayo ilikuwa ya mwaka 1997 na mwaka 2021 chini ya usimamizi wako katika wizara yetu, ofisi yetu, lakini chini ya usimamizi wa Daktari Samia Suluhu Hassan tumeweza kupata sera mpya ile ya mwanzo ya mwaka 2021 sera ya mazingira, lakini leo hivi tunakuwa na sera ya uchumi wa blue ambayo itasaidia wizara za sekta ziweze kutekeleza kazi zao vizuri. Ndio maana hapa nimshukuru sana mkuu kutoka kule Zanzibar. Simama ndugu yangu. Kule wenzetu wana sera na wana wizara maalum. Huku tulikuwa tunatumia sheria ya mazingira na sera zingine za sekta. Maana yake sera hii itakuwa sera kiongozi kwa wizara nyingine kuweza kutekeleza, kwa wizara ya uvuvi na mifugo, lakini wizara ya ujenzi na wizara ya maliasili, na wizara zingine zote tutakumbuka, ambao kazi yao kubwa kuona rasilimali ya bahari jinsi gani nchi yetu itaweza kunufaika, kwa sababu tuna ukanda mrefu sana wa bahari. Lakini sio hivyo, maziwa yetu na mito yetu, mara uwepo wa sera hii itaweza kusaidia sana utekelezaji wa shughuli za kiuchumi zinazolenga katika uchumi wa bahari. Kwa majina naitwa mkaguzi wa magereza Pius Ongoa, ni mshauri wa masuala ya utunzaji wa mazingira makao makuu ya jeshi la magereza. Leo ni siku ya maadhimisho ya siku ya mazingira duniani ambayo huadhimishwa kila ifikapo tarehe 5 Juni ya kila mwaka. Tanzania huungana na mataifa mengine kuadhimisha siku hii. Kauli mbiu ya mwaka huu kama ilivyo inavyosema ni urejeshwaji wa ardhi iliyotoweka. Lakini pamoja na hayo, tumeona maelekezo ya viongozi mbalimbali yaliyotolewa kuanzia makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano Mheshimiwa Daktari Philip Isidori Mpango, waziri mkuu, pamoja na waziri wa ofisi ya rais mazingira. Sisi kama jeshi la magereza, kwanza ni taasisi ya chombo cha ulinzi na usalama, kwa hiyo sisi kwetu ni utekelezaji tu, yote yaliyoelekezwa tunatekeleza, lakini mengine tumeshaanza kuyatekeleza, hasa hususan upande wa upandaji wa miti. Kwa mwaka huu tulikuwa tumepanga kupanda miti 1,500,000, lakini mpaka sasa tumepanda miti 800,060. Miti hii imepandwa katika kampeni mbalimbali ikiwemo kampeni ya muungano wa serikali ya Tanganyika na Zanzibar, lakini pia tumekuwa na kampeni ya kupanda miti ambayo huwa inafanyika kila mwaka. Lakini pia wameelekeza kuhusu matumizi ya nishati safi. Jeshi la magereza limeshaanza matumizi ya nishati safi. Kwa sasa tuna vituo 8 ambapo vinatumia matumizi ya nishati safi. Na nishati safi hizi zimechanganyika. Kuna nyingine zinapatikana kutoka kwenye biogas, nyingine zinatoka kwenye gesi ya LPG, kuna ambapo vinatumia gesi ya asili, lakini kuna ambapo vinatumia mkaa mbadala. Mkaa huu mbadala ni mkaa ambao unatokana na makaa ya mawe ambayo yameboreshwa, na kuna mkaa mbadala ambao unatengenezwa kutokana na mabaki ya mimea na uchafu mwingine. Lakini pia wameelekeza kuhusu utoaji wa elimu na kufanya biashara ya carbon. Hayo pia tumeyachukua. Jeshi linaenda kujipanga na kutumia misitu yake kufanya biashara ya carbon, ambayo moja itatunza misitu na kudhibiti hali ya mabadiliko ya tabia nchi, lakini pili itaongeza kipato kwa jeshi na serikali.